Tuangazia taarifa inayofungamana na elimu ambapo waziri wa elimu kaunti ya Bungoma David Wamamele ametoa wito kwa vijana kukumbatia elimu ya vyuo vya kiufundi akidai sekta hiyo inaleta ajira kwa haraka. Ben Mike Kesa na mengi zaidi. Akizungumza katika shule ya kiufundi ya Bakisa iliyo wadi ya Mihuu eneo bunge la Webuye Mashariki, Wamamele amesema ujuzi wa vyuo vya kiufundi unapeana ajira haraka. Matamshi yaliyoungwa mkono na Christine Wamalwa aliyepuuzilia mbali dhana kuwa vyuo vya kiufundi ni vya watu waliofeli kielimu. Other than you the parent, the student is a teen. They are teenagers. Let them also contribute towards the kitty of the Bakisa VTC. Wherever we have our students, our learners in the vocation training centers, please, the county government will contribute, but it cannot do everything. Tunawahimiza tu muweze kupeleka watoto wetu kwa vocational training centers. Baadhi ya viongozi kutoka Marekani waliofadhili ujenzi wa vyo katika taasisi ya kiufundi ya Bakisa wakiongozwa na Tammy Kaufman wamesifia ushirikiano huo na kuahidi kuendelea ili kuwafaidi vijana wengi. I was invited kindly here by Waziri and by the people of Bakisa to help you with projects that you wanted to improve this school. But we are all partners. It is the government, it is the schools, it is your teachers, it is the parents, it is the board. All of us together, and we cannot forget all of the students. Aliyekuwa mwakilishi wa wadi ya Namwela, Moses Dismas Wakala, aliwarai wazazi kutilia maanani elimu ya wanao, huku Daktari Hakina akipongeza serikali ya kaunti na viongozi wa eneo hilo kwa kushughulikia swala la uhaba wa maji. Nimekuja hapa Bakisa na last year na kina Tammy, na tukaona kwamba kweli tunahitaji kujenga hii shule yetu. The county government took the initiative of drilling the water. We have the water here drilled. So in this partnership, it is the county government that drilled the water. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.